Mwanadamu ana ukomo wake wa kutoa. Kuna kipindi ambacho anapotoa, unapotaka kumlazimisha kutoa, atatoa na yale ambayo Mungu hakukusudia uyapokee. Kwa hiyo jitahidi sana kuelewa alama za nyakati. Kuna muda unaweza ukapita kwenye maisha yako, mwanadamu akawa anakuangalia. Unahitaji kufanya biashara, imepelea kiasi kidogo, unaenda kwa watu na waomba, jamani naombeni support shilingi 20,000 au 30,000, mwanadamu anakuangalia. Yaani unaona kabisa huyu si mjomba, ni faza, huyu ni baba. Kwa nini anisaidii juu ya hili jambo? Na yeye pia anakuangalia. Iko hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ukisoma maandiko kwenye Mathayo sura ya 7 inaeleza zaidi kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mtu ambaye anaomba akapewa na anayetafuta akaona. Unaweza ukaomba Mungu akaruhusu katika njia nyingi tofauti, na ni mwenye ana ubora zaidi mtu mwenye kuomba kuliko atafutaye, kwa sababu unapoomba mbele za Mungu una umuhimu mkubwa sana. Mungu anakupa kile stahiki. Unapoenda kutafuta unaweza kukutana na chochote kitu kile ambacho unaweza kukutana nacho. Hizi ni option mbili ambazo tunatakiwa tuzielewe. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tunatakiwa tumuombe sana Mungu vitu ambavyo anatakiwa atupe. Leo hii watu wengi wanarudi nyuma sana kwa sababu wamemtanguliza mwanadamu. Sikiliza, mwanadamu anapokusaidia kuna ukomo. Anapokoma mwanadamu, Mungu ndipo anapoanza. Sasa bora uanze na Mungu kwa sababu